Kikimo anachukua anaweka wapi dunia choni chaga kwenye kazi ye wapi dunia dunia makawa kiko Troiga, ni Johnny Tohona Wajiko. Johnny Tohona Wajiko. Nadamu dili yoloreke. Wote kula, nuku siyakula jubili. Wapinduli ya kawajiko. Ni mwana te kawajiko. Maka ini mwana te kawajiko. Ah, jeshi ya vio. Nuku kete, vio. Ah, nyele ina mwako mele. Mwako mele.
na mwetekia niko Naka yeta kukawaji Yeta kukawaji Ukawe Eh yoyu Eh yoyu Eh lo Watu Watu Menyole ukuli hoyo Uka Uka Neheyo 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 Why do you
ngano nimamuhoya tugire tugokira tene makiuga nimathukie tukore tuikitie kura citu kuma na ithano tumere ndenderu tuike biriringa matare maratara Tandera, there are many of the Tramekina Marua, Traina Toki, Corona Faranako, Arafuoko, Dendero, Corona Daka, Tramekina Kenha Marua, Namaraga, the Melotoma engineer, Tekinora, Miss Aginia, Lavinia, Taunio, Nevada Toko Sala, Otoko Tarati, the Kire, Farakihara. Faith get
UDA.
Na nito ya kakola siki soke liya kawajiko. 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 Ehe, na mga po higa igoro hanini. Nigo na asio mame nye kawajiko liya kari hile. Kawajiko. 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 Mkanyula kwa mnyole kula siya kawajiko. Kula siya kawajiko. Lekia duwe petero. Lekia mbolo na agaya muradime. Tunasamuta mwaura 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 Jamaa hai Jamaa hai Nega kawajiko mwaka nega ito Kawajiko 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 Emi kawa adoro ini neguo Nile tabo Isaac mwaura Nade mwaya waya kabono Adwaya Next time, he could have been nominated. How do I do in my canoe? Can I be more? But I want to take a land. Can I tell? Because I got a young one. Hassan Nationale! Hassan Nationale! I am not going to go to the article. I am not going to go to the article. I am not going to go to the article. We can watch George Karaoke. Maina wa kamada. Maina wa kamada.
Momo era me pagó de acoma el ojo tuo
koma aho to shaitani aho to maroho to maroho ya dama gechoka magechiri uri amekorogandu ni mukama sanora mweli 15 ni mukamonia atenyu no muthurira mundu mumbuke wanyu ni muiganete guthurira atotokina muona tarate ni wao na muthurira muona kana tayo na mugathura kana tayo na mugathura yero ko mugathura ni mukira tene ude haleria ko thaka kirire peja beno ikaragire gite ya kirire ku kana tiguo ni iganete anatosha atoshi hapi ni ujeshe wa UDA na huruma mwini ya mruto na kawajiko toga UDA mkawa kawajiko UDA asante aya aya senita wa Murang'a Irembo Kanaka mwini mwaga doga hasla mkawa kawajiko hasla hasla ni mwaga tila mwana kioyo ni mwaga jubili ni ashidiro juja ni ashidiro lori iye ni naikuru London Wall ni ashidiro kiepa ni mwaga kioria ni mwaga wadi ya mbele kuhindi ya jubili yeta mwaga tuli wadi mwala ngakeharu ni mwaga ya kere tukare tozu ulibiria waka mwaga shimua idu weto supporta ga yudhi nini negeza maota kutongoni adoya nini mwanda miyake mwinetu wane wale wapere kuhini yaki ya makuhi ya dirikari amore liye amoga hivye amoga hivye wane MCA mwagi mwa mwuri yaga nwa dedelu mwuri yaga UDA kazi itao esa muwehaki waka mao mwamuranga kaunzi dene waga tuliwode nanyi devo tumia mwana kioyo nigweda wera areza mwigwira iza mwani 15 vegani kawati kukubwa yoki mwana kayagura azimene wadele mwotumia weka iletu etiwa heza abelo ni akana ina bodo haa hato mehe kumisha yesio kana kare ni kakwa hato kakona na ili ya na radio na mwotumia weha haya ukagule wa uheo gini uheo tole kana kaito kere kia numeri ya treni nima kwenda muaneke oki dode kafresi siya tebe namate namate nima kwenda kwenda adi ya kukiali hapta agotata nima kwenda kwenda tetine ginya fara ya kashie kwa patakea la elado dekwa na hindiyo taduleto ea kezuluo na aruta wea nima wetra Moses Kuria nima wetra Moses Kuria ona mwana wa siko madhari ndo atuweke kitu
alaba malazi komalere no komuge getogore ona kwa mwendo wa kwendia mara kuri ya banana le no atuke mubuge toraiga atirire tokoro mana kawachiko na tomoza idemo gagadura neguo ate mwendo wa bere buge kuheta na mamu wao no leo kawachiko tuna akaye ai wachiko soya neguo wa kuwe yu amalia kanyoi kanagite na thuru ari athini no na kaheti bio wa ko akala aje kumenera otene ate mubuke wa kiapa ni John Juhona Wanjiku ndai wudania na no mubuke wa pere kiapa ovoro otai na mukwetu mwabire na bio wa ko ina ke mukwetu Mwezoka karoba mkuwejo Mwezioka dhokori mkuwejo Mwezioka balaisha lia mkuwejo Mwezioka baoroko inake Mwaka wale dhokori Toike mkuwejo kando nebuwa Toike kama wanapari pari Kwa hivyo lia hivyo Kwa tauti yake na kemwe Kwa hivyo kake kero nebuwa Na jubiriko nitumete adoitu Na kwa hivyo tila asoka Ate mwewa mwuzule jubiri mwone maedeleo Kondo kuna gerale wa kema kenya Gerale wa jubiri yeo Jubiri ya roki ya wai Hei nato ile kumu Tolina tutu wa mwode Aji wali ya limo ya india Ate yelu tole mwake nila jubiri ile Nyobeno ya jubiri ile tuwe kata nao Damo la igai koko Mwibia ikoko kuhu Je ne sais pas si tu es là. Kaya leko manate aso ya somi no limu hamu hamu kero zero manate na mwela wate ati nyumu adula kawa ajiko ati kula na ikaiwa aka ile mwela ngezula na wetia wawuwa nyenye nete ngezula sike yoma ita meri na mau meri ni ila ya gani Je ne sais pas si tu es là. Ni mwadelega, nini ni mwabuka wa huru, nini wasimeni wa huru, nini mwabuka wa huru, nate hapo na nita mwabuka wa huru, huru ni laino kaka. Mwabuka, nalega mwagela trivide veno, nate zeline, mwana huru akuma state house, adega na laino, haweja ra, anegele mito. Mwabuka, mwito, akaluno kesoke state house. Nia na ninjo ya uhuru ni mumbagari Omo kimwela mwela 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 siyo safari park Noo siyo kendorai Noo siyo lairo Noo siyo kibo Noo siyo alakanataro Eke ule hau Isaeli Eto zina hape na andrikari Leguo Eto kukita nia Nama kandula kawajiko Kani nia yoko mayange Nama kandula kawajiko Kaito mwela jimwa mwela kwa santi sa Mwabinduli ya Moses kuri Inyo mwesawa.
UDA. Kazi ni kazi. UDA. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. UDA. Nimole tega uti yo. Oshi ya tango wati ya. Etango wii ya msambu wa yi. Wabinuli ya mwazo. Haya goja DJ. Girena kumwe hoya na giti yo. Ito tiguo. Tosa mani ya mwari kumina singana. Mwari kumina singana. Mwari kumina singana. Mwari kumina singana. Mwari kumina igana. Ito tiguo. Tokira iduwa wadha naguwa. Wow, nide mwede tamono. Kaya mwela adhime. Rekai tunayda niyero waka. Ito tiguo. Tuhai hoka tunayda niyero waka. Naguwa. Wow, thank you. God bless you. Tawabena, sana sana, sana sana. Wabiduli ya masos.